Stori hii inaelezea mtu aliyejulikana kama mtumishi wa Mungu, Mchungaji Jotham, ambaye anatumia nguvu za giza ili kufanya miujiza ya kuwaponya watu wenye matatizo katika maisha yao. Watu wanamwamini bila kutambua kuwa upande wa pili, kumbe mchungaji huyu wanayemwamini na kumpa sadaka zao, kumbe ni anatumiwa na Shetani na ni mfuasi wa mfalume wa giza. Lakini baadaye mambo yanabadilika baada ya siri yake kufichuka. Je, unataka kujua nini kilitokea katika mkasa huu? Basi kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa stori hii. Na hii ni episodi ya kwanza. Katika kijiji cha Nyarugusu, kila mtu alimjua Mchungaji Jotham. Alikuwa na kanisa kubwa lenye paa la bati lililong'aa kama fedha na magari ya kifahari yaliyopaki nyuma ya madhabahu. Lakini kilichomfanya ajulikane si utajiri wake pekee, bali miujiza yake. Wagonjwa walikuja wakiwa wamebeba magonjwa mazito na waliondoka wakiwa wazima. Vipofu walipata kuona, viwete wakatembea, na hata wale waliokuwa wamekufa kiroho walidai kusikia sauti za malaika. The Lord is with you. Lakini wachache waliokuwa karibu na Jotham walijua siri yake. Usiku mmoja, mvua kubwa ikinyesha, kijana mmoja aliyeitwa Baraka aliona mwanga wa ajabu ukitokea ndani ya kanisa. Akiwa na shauku, alisogea kimya kimya. Mlango ulikuwa umefungwa, lakini sauti ya Mchungaji Jotham ilisikika ndani ikinong'ona maneno yasiyoeleweka. Ghafla, kilio cha mtu kilisikika, si cha maombi, bali cha mateso. The ancient spirits awaken. Baraka alipee kupitia ufa wa dirisha. Macho yake yaliona kitu kilichomfanya damu isimame. Mchungaji Jotham alikuwa amevaa vazi jeusi, amezungukwa na mishumaa yenye moshi mweusi. Mbele yake kulikuwa na mfupa wa kichwa cha binadamu na damu ya mbuzi ikitiririka hadi kwenye beseni la shaba. Ndipo Baraka akamwona yule mgonjwa aliyekuwa kanisani jioni hiyo, yupo sakafuni akitetemeka, huku kivuli kikubwa kisicho cha kibinadamu kikimfunika. Jotham alionekana kana kwamba anaongea na kivuli hicho. "Naomba nguvu zako," alisema kwa sauti nzito. "Kwa damu hii nitalipa. Nipatie uponyaji, nipatie wafuasi, nipatie utajiri." Kivuli kilicheka, kicheko kilicho kama cha watu wengi kwa wakati mmoja. Giza likasambaa ukutani, likaunda mikono iliyongusa mgonjwa. Mara moja, mgonjwa akaacha kutetemeka, akasimama kwa nguvu mpya. Aliinama mbele ya Mchungaji Jotham na kumshukuru kwa muujiza. Baraka akakimbia kwa hofu, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Siku zilizofuata, watu wa kijiji walishangaa kwa nini kila mtu aliyepokea miujiza ya Jotham alikufa vibaya baada ya miezi michache, mara nyingi kwa njia za ajabu. Mwingine alikufa usingizini, mwingine akaungua ndani ya nyumba bila moto wowote. Lakini kila kifo kilionekana kuacha kitu cha ajabu. Kanisa la Jotham liliongezeka kwa utajiri zaidi kila mara. Baraka alijaribu kuwaonya watu, lakini hakuna aliyemsikiliza. Walisema ana wivu kwa mtumishi wa Mungu. Hatimaye aliamua kuvunja ukimya. Usiku mmoja, akiwa na mafuta ya mzeituni na Biblia, alirudi kanisani. Aliapa kumkabili Mchungaji Jotham. Lakini Jotham alikuwa akimsubiri. Alitabasamu, macho yake yaking'aa kama ya paka gizani. "Umeona siri yangu," alisema kwa sauti tulivu. "Lakini huwezi kuizuia. Watu wanapenda miujiza kuliko ukweli." Ghafla, giza likajaa ndani ya kanisa, na sauti zile zile za kicheko cha kivuli zikasikika. Mishumaa ikawashwa zenyewe, na hewa ikawa nzito kama moshi. Baraka alijaribu kusoma maandiko, lakini maneno hayakutoka. Midomo yake ilihisi kana kwamba imefungwa. Mikono ya kivuli ikajitokeza kutoka sakafuni, ikimvuta chini. Alipiga kelele kwa mara ya mwisho kabla giza kummeza. Siku iliyofuata, kanisa lilikuwa limejaa watu waliokuja kushuhudia muujiza mwingine. Mchungaji Jotham aliingia, akitabasamu kama kawaida. Lakini sasa, mtu mmoja mpya alikuja mbele ya madhabahu, Baraka. Macho yake yalikuwa mekundu, na uso wake ulikuwa mtulivu kupita kiasi. "Niliponywa," Baraka alisema kwa sauti isiyo yake. "Na ninashuhudia nguvu za kweli." Watu walishangilia, lakini wale wachache waliokuwa na macho ya kiroho waliona kitu kimoja: kivuli cha giza kilichomfuata Baraka kama wingu. Na tangu siku hiyo, kila mtu aliyejaribu kumchunguza Mchungaji Jotham alipotea bila maelezo.
Sasa hapa ndio mwisho wa episodi namba 1. Usikose episodi namba 2. Ndio tutajua je, mwisho wa Baraka na mchungaji Jotham itakuwaje. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii. Weka maoni yako kwenye comment, na pia ningependa ukaniambia kwenye komenti kuwa umeangalia simulizi hii ukiwa pande za wapi. Mtayarishaji wa simulizi hii ni King Rhino MC Seba. Tukutane tena katika wakati mwingine na asante kwa kuangalia.